Karibuni Aroma Mzanzibar. Leo tunaleta mapishi ya chops, yani potato chops. Na kwa potato chops tutaanza na nyama. Hii nyama ya ng'ombe ya kusaga. Ilikuwa ndani ya friji siku tatu, sikupata nafasi ya kufanya video. Na vitunguu nimevikata vidogo vidogo na majani ya giligilani, kotmiri. Na hapa na kitangawizi, tangawizi mbichi na thom imechanganyishwa na chumvi. Na ndimu kidogo na pilipili manga kidogo. Okay. Kwa hivyo tutaanza kukausha nyama. Huwa si chemshi na ikausha tu mpaka itoke hii rangi yote nyekundu nyekundu. Okay, halafu utaigeuza ili yote ipikike vizuri. Na hii nyama mimi huwa sitii maji na ikausha tu kwa sababu nyama yenyewe ina maji mengi. Kama hivi kama mnavyoona. Okay, kwa hivyo maji ikishakuiva tu, ikishakuwa rangi nyekundu imetoka, tutaanza kuweka vitu vingine. Okay, huku tunaanza na mbatata na yai na kitunguu thom na breadcrumbs, yani machenga ya mchele. Ya mkate. Hizi ni breadcrumbs za kawaida na hizi nyingine ni za panko ya za wheat. Okay? Utatumia utakazopenda. Okay, hapa nyama ikishakuiva naweka vitunguu. Na vitunguu utaweka kiasi mwenyewe utakavyopenda. Wengine wanapenda kuweka vitunguu vingi, wengine kidogo, wengine kiasi. Okay, mimi nimetumia kitunguu kimoja cha kiasi, nimepata kikombe, yani cha kukikata nimepata kikombe. Kuso naongeza kidogo. Alafu tutatia na kitunguu thomu na tangawizi mbichi. Kisha kukauka kidogo. Na kwa potato chops mimi hasa nyama huwa sipendi kuitia viungo vingi, lakini kama unapenda unaweza kuweka nini bizari ya unga ya bizari nyembamba, unaweza kutia unga wa majani ya giligilani au unaweza kutia yani mbegu zinakuwa sio majani. Alafu taonja kama nataka kuongeza chumvi. Mimi kidogo na hisi chumvi nataka kuongezwa, na hii tabia mbaya sana unofanya mimi ya kutia hivi chumvi, na sometimes inakuwa na natia nyingi zaidi. Basi kwa hivyo jaribu msifanye hivi. Okay, alafu pilipili manga kidogo. Na pia kama nilivyosema, kama unataka kutia aina yote ya bizari, kama unataka kutia pilipili mbichi iwe inawasha zaidi, unaweza kutia. Mimi napenda kufanya hivi vitu simple, sipendi kuweka vitu vingi kwa recipe hii. Kisha kumaliza hapa, nyama ishakauka, tatia majani yetu ya giligilani. Okay. Yanatoa harufu nzuri pia na ladha nzuri, lakini sio lazima kama hupendi. Okay. Alafu natia na ndimu, utakamulia na ndimu au limau utakavyopenda mwenyewe. Na pia ndimu kiasi, sio nyingi manake ikawa kali sana. Yani kama unapenda kali, endelea. Kuna mapishi mengine inategemea mtu na ladha yake na kila kitu anavyopenda. Okay, sio manake sio lazima vipimo unavyofanya mimi. Okay, alafu naacha ndimu kidogo ikauke kwa sababu tutaki nyama yetu yawe maji maji. Kwa hivyo tayacha kwenye moto kidogo. Okay, tayeka ipoe, alafu tunaendelea na mbatata zetu huku. Okay, mbatata nimetia maji kiasi tu, sitaki kwa sababu sitaki kumwaga maji. Ukimwaga maji unakuwa unaitoa ile starch. Okay, na starch ndio inasaidia hizi mbatata kushikana vizuri. Okay, alafu nakatia na kitunguu thom ndani kama utapenda pia. Sio lazima. Okay, nyama tayari ishaanza kupoa, kwa hivyo ni nyingi, hii ni pound 2, kwa hivyo mimi naiweka mafungu mawili kwa vile nilikuwa sina mbatata nyingi. Na hili fungu jingine nimewekea kitu kimaalum sana ambacho naombwa sana, lakini sikwambieni. Inshallah ikimalizika video hii, video itakayofuata itakuwa hayo mapishi yetu. Okay, maji yameshakauka hapa ya mbatata. Kwa hivyo mimi naanza kusaga kidogo kidogo na koroga huku na saga wakati moto bado unawaka. Okay. Unataka yakauke, lakini pia sikauke sana, utaki ziwe kavu sana. Yani kauke, sio ile kufanya chops zako zipasuke. Okay, alafu hapa, shakuzisaga hivi, na zima na moto.
Lakini kama utataka unaweza yani kutumia maji mengi, ukachemsha mbatata alafu ukazimwaga, ukamwaga maji. Alafu pia mimi napenda kusaga wakati mbatata zikiwa zimoto bado, zinakuwa urahisi, zinakuwa zifanyi madonge madonge. Urahisi sana kusaga. Alafu tutaziweka pembeni, wacha zipoe. Zikisha kupoa, tutaanza kutengeneza chops zetu. Okay. Aya, sasa hivi mbatata zishapoa. Utachukua donge kama hivi, alafu liweke kwenye mkono, kwenye kiganja cha mkono, alafu kifanye kama unakikunja hivi, fanya kibakuli kidogo. Alafu utaweka nyama yako kama hivyo, alafu utachukua donge jingine la mbatata, utawekea juu yake kufunika kama hivi. Yeah. Alafu unafanya kama shape ya duara hivi, kama ya mpira. Basi na mara nyingi potato chops ukifanya zinakuwa zinatokea size sawa sawa, labda mtu wa mkono wake mdogo sana au mkubwa sana, lakini utaona ni size moja tu kama hivi kizinatokea. Okay, alafu tutajaribu nyingine ya pili. Na mimi nikimaliza hapa kufanya Okay, na potato chops zinalikana, kwa wale wasiojua zinalikana kama chakula cha pembeni au vitafunio, utaweza kutumia jioni au asubuhi pia kama unataka pengine breakfast sijui. Na hizi mimi nimejaribu kutafuta zinatokana wapi, nimeona ni India tu, Wahindi wawili. Actually nimeona recipe nafikiri mbili tu au tatu, watu wengi wao watu walofanya, sio watu wengi, kwa hivyo sijui kama ni sisi tumetoa India au India wametoka kwetu. Sijui imetokea wapi, sijajua hasa zimetokea wapi, lakini nzuri na zinajulikana maarufu sana Zanzibar. Sijui Tanzania bara sina uhakika, lakini Zanzibar zinajulikana sana. Okay, alafu hapa tutatia mayai. Mimi nimetumia yai moja tu kwa vile nilikuwa na chops kidogo, sio nyingi. Kwa hivyo nimetumia yai moja. Utazidumbukiza kwenye yai, kulipaka yai. Alafu natumia hizi breadcrumbs, yani ya machenga ya mkate. Kama utapenda utatumia kawaida, sio lazima. Mimi napenda kutumia haya kwa sababu yako very crunchy. Okay. Kila inahisi vizuri, lakini ni kitu ambacho mimi napenda. Okay, kama upendi it's okay, hamna neno, utatumia za kawaida. Okay. Alafu kimaliza hapa, mimi wanapenda kuzifunika, alafu nizitie ndani ya friji kiasi dakika 10 hivi kabla sijazikaanga. Na hisi zinashikana zaidi, hazipasuki. Okay. Alafu na sina cha kusema leo. Mara nyingi wana na vitu vingi wa kusema, ndio maana nasema upesi upesi kwa sababu sitaki nisahau kitu au nikose kitu. Kukosea nakosea, kwa hivyo nakuwa na rekodi tena ili kusahau kitu. Okay, sasa hivi tayari kama nilivyosema nitazifunika alafu nasitia ndani ya friji. Okay, sasa hivi mafuta tayari ya moto. Hayo nataka kupika kwenye mafuta ya moto. Na huna haja ya kuzipika kwa muda mrefu kwa sababu hizi viungo vyote ndani vimeshapikika. Kwa hivyo ni kuzifanya ziwe rangi ya brown nzuri. Na potato chops sisi tunakula nyumbani, watoto wangu na najua wanapenda kula na tomato sauce, yani ketchup. Na mimi napenda ketchup, sisi tunatumia ketchup na pia na sour cream. Na sana nikifanya hivi wasifanyi kama chakula kikuu, ni chakula tu kiasi, na napendelea kufanya na salad na supu. Na kwa watoto hii hasa ni kubwa sana, kwa hivyo nusu tu, kila moja nakula nusu, inamtosha na supu na salad. Bas, tuko tunataka kula light meal, yani kitu sio kizito. Lakini kama pia na, kama nilivyosema nicho, unaweza kula kuweka kitu cha upande cha kama vitafunio na kula kwa chutney kama utapendelea. Okay, sasa karibu sitakuwa tayari chops zangu. Na naona zote hazijapasuka, zimekaa vizuri na rangi ya brown. Nataka ziwe kiasi golden brown. Yep. Okay. Okay, hizi tayari kutoka. Naona zimependeza na zote size moja.
Okay, hapa tayari sisi kula, kwa hivyo mimi napenda kusafu namna hii. Okay, naona zimependeza nzuri. Tuna takata katikati ili muone vipi iko ndani kwa wale wasiojua. Okay, kama hivi. Alafu tunaweka na saladi yetu kidogo. Haitaki kusimama. Salad kidogo. Na yeah, ndo kama hivyo, kama unataka utakulia chatine ya nazi au tomato ketchup, kama nilivyosema tomato sauce. Mimi napenda kutumia hii salsa ya tomato na kitunguu thom. Hii ni ya kununua. Na sour cream kidogo. Na pilipili lazima. Napenda pilipili lakini siti kwenye chakula kwa sababu ya watoto. Okay, asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni ya Roma Zanzibar, na washukuru sana kwa support. Bila yenu nyinyi mimi siwezi kuwa hapa. Asanteni, mnanipa moyo wa kuzidi kuendelea kufanya video.